za usalama na uwiano katika maeneo ya Isiolo, Buhuri Mashariki, Tigania Mashariki na Tigania Magharibi zimeanza shughuli rasmi ya kuleta uwiano na maelewano kati ya wafugaji na wakulima, huku msimu wa kiangazi ukiendelea kusababisha wafugaji kutoka kaunti ya Isiolo kutafuta malisho katika kaunti jirani ya Meru. Lengo na sababu ni vipi tunaweza kudumisha amani katika sub county hizo, na tunaona kutoka tulipoanza mkutano faida kubwa sana imepatikana, kwa sababu kila mmoja ameweza kuchukua majukumu ya kwenda kupeleka ujumbe kile sehemu ambayo ametoka, kuwa sisi zote ni mandugu na wetu tuweze kudumisha amani.